Swali gani mpenzi mtazamaji, karibu tena katika Stabilo ya Hewa. Kwa majina yangu naitwa Dorine Mwara kutoka Mamlaka ya Hewa. Tuanze kwa kuangalia mifumo ya upepo ambayo inaashiria upepo mkali katika mwambao wote wa pwani ya kaskazini na kusini unaofikia kilomita 40 kwa saa. Na Mamlaka ya Hewa imetoa angalizo la vipindi vya upepo mkali unaofikia kilomita 40 kwa saa na mawimbi makubwa yanayofikia mita 2 katika mwambao wote wa pwani hii ya kaskazini na kusini. Wananchi, mnaomba mchukue hatua stahiki. Pamoja na angalizo hili la upepo, Mamlaka ya Hewa inaendelea kutoa angalizo la vipindi vya mvua kubwa katika maeneo yanayozunguka pwani ya kusini, kijumuisha katika maeneo ya mkoa wa Lindi na Mtwara, maeneo ya kusini mwa mkoa wa Morogoro, maeneo ya mkoa wa Ruvuma, pamoja na maeneo ya nyanda za juu kusini magharibi katika mkoa wa Songwe, mkoa wa Mbeya, mkoa wa Iringa, pamoja na mkoa wa Njombe. Hatua stahiki zinaomba zichukuliwe. Na kwa siku ya leo nimetajitukua maeneo ziko kanda wa Ziwa Victoria, maeneo ya magharibi mwa nchi yetu, pamoja na maeneo nyanda za juu kusini magharibi na mkoa wa Ruvuma, kutakuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua zinazopatana na ngurumo za radi katika maeneo machache. Hali kama hiyo hiyo pia inatajwa katika maeneo ya kati ya nchi yetu katika mkoa wa Singida na Dodoma. Maeneo ya kaskazini mwa mkoa wa Morogoro kunatajwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache, wakati maeneo ya kusini mwa mkoa wa Morogoro pamoja na pwani ya kusini katika mkoa wa Lindi na Mtwara kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua katika maeneo machache. Maeneo mengine yaliyosalia katika jiji la Dar es Salaam, mkoa wa Pwani, mkoa wa Tanga, visiwa vya Pemba na Unguja na nyanda za juu kaskazini mashariki kunatarajiwa kuwa na hali ya ukavu kwa jumla kwa usiku wa leo. Na kesho ni matarajio tukua maeneo ziko kanda za Victoria, maeneo magharibi mwa nchi yetu, maeneo ya kati ya nchi yetu katika mkoa wa Singida na Dodoma, na kaskazini mwa mkoa wa Morogoro kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache na vipindi vya jua. Nyanda za juu kusini magharibi, mkoa wa Ruvuma pamoja na mkoa wa Lindi na Mtwara, na kusini mwa mkoa wa Morogoro kunatarajiwa na hali ya mawingu, mvua na ngurumo katika baadhi ya maeneo na vipindi fupi vya jua. Maeneo ya mkoa wa Dar es Salaam, mkoa wa Pwani kijumuisha kisiwa cha Mafia, mkoa wa Tanga, visiwa vya Pemba na Unguja kunatarajiwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi vya jua, wakati maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki kunatarajiwa na hali ya ukavu kwa jumla wenye vipindi virefu vya jua. Na kutoka Mamlaka ya Hewa tuna la ziada, usiku mwema.